Assalamu alaikum, karibuni katika chaneli yetu ya Kuishi Best Kitchen. Kabla ya kuendelea na upishi wetu tuliokusudia leo, napenda kuwatangazia tumefungua peji yetu mpya ya Instagram ambayo ni Kuishiba Confectionaries. Hii ni kwa ajili ya kuchukua order kwa dessert, pastries, keki na cookies. Kwa wale wote walioko UK, basi tunawakaribisha na tuna package mbalimbali ambayo kulingana na mteja atavopenda. Ukiwasiliana nasi tutaweza kukupa design na package zetu. Pia tunaweza kuchukua design gani mteja mwenye atavopenda kufanyiwa. Kama tuna uwezo nao, basi tutawafanyia na tutawapa bei zetu. Kwa hiyo ungana nasi na pia tufollow katika page yetu hiyo ya Kuishiba Confectionaries. Asante. Leo tutakuwa na upishi wa mitai, kwa hiyo tumeelekea Mombasa, Kenya. Upishi huu ni rahisi kutengeneza na ni tamu kabisa kuu. Lakini kwanza usisahau kusubscribe na kubinya alama ya kengele itakayojitokeza kwa mwanzo kupata mapishi yetu. Mahitaji nitaandikia chini, na hapa nimechanganya unga, nimetia hiliki, hamira. Tatia na chumvi. Nimetia chumvi kidogo kwa sababu nitatumia samli na napenda kitu cha sukari meki una uchumvi uchumvi kwa mbali, kwa hivyo nimetia, lakini si lazima. Na pia nimetia samli, nimeiyayusha, halafu nimechanganya pamoja. Na upishi huu unaweza kukandia kwa nazi au unaweza kukandia kwa maji, lakini hasa au wengi wao wanakandia nazi. Kwa hiyo mimi leo nimetumia kukandia nazi, na vinakuwa vitamu zaidi na vilaini ukikandia kwa nazi. Kwa nimechanganya vile nilivyotia mwanzo, hiliki, samli pamoja na hamira, alafu nimetia tui nusu. Nimechanganya, imekuwa kama hivyo, nitatia tena kumalizia. Usitie moja kwa moja kikombe kizima kwa sababu inaweza ikawa maji zaidi kutegemea na unga wako ulionao. Kwa tia nusu, tizama, halafu tia tena. Kwa hivyo mimi nimemaliza na limekuwa donge langu kama hivyo zuri. Unaweza kukanda kidogo tu kaona kana kwa mkono au unafanya kwa hivyo kwa mashine. Kwa hivyo nimeufunika kutaka umuke. Hii unatia hamira, lakini kama hii nimetumia nusu kilo ya unga kwa kijiko kimoja tu cha hamira, kwa sababu nataka kuviumuke sana wakati wa kuchoma viwe vya kiasi. Kwa hiyo tayari ushaumuka, kama unavyoona umekuwa double in size. Nitakata madonge matatu na kusukuma. Naona tayari ushaumuka vizuri sana. Kwa hiyo sasa nataka kuchanganya ili niweze kukata na kuchoma. Nimekata madonge matatu, moja nimeliweka kwenye freezer, naweza kutumia siku nyingine. Mawili ndo nimesukuma na kutengeneza mitai. Kwa utasukuma kama hivyo duara lako la kiasi, na usiwe mwembamba. Upana wake au unene wake iwe kama vile size ya kidogo kama maandazi. Yani maandazi kidogo yanakuwa manene, lakini kama hivyo unavyoona, usifanye membamba. Ukifanya membamba ukitia kwenye moto inavimba, itakuwa bofu ndani. Kama unapenda kuwa ya bofu, sawa. Kama unapenda iwe na nyama nyama, basi fanya wembamba wa kiasi, usifanye sukumi sana. Halafu utakata kama hivyo mkato wa makashata. Huu pishi nimejifunza. Mimi si mtu wa Mombasa, Kenya, lakini nimejifunza na hisani wangu na ndugu zangu. Ndio nimejifunza huko na nimeweza kujaribu, na leo nimesema niwaletee kutokana na maombi mengi ya watazamaji wangu, wanataka niwaletee recipe ya mitai. Kwa hiyo kishamaliza kukata kama hivyo kashata, design ya kashatani moja kwa moja, sasa tutateleka mafuta yakishaanza kupata moto tu, yawe na moto wa wastani, yani sio moto mkali. Utachoma hii si kama maandazi, huache yakaumuka sana, yakaumuka. Kisha sukuma tu kakata, basi utakwenda kuchoma moja kwa moja. Kwa hiyo tayari natia kwenye mafuta. Mafuta yashaanza kupata moto ya kiasi, moto wa kiasi umepata, sio moto mkali. Kwa hiyo utachoma mpaka viwe golden brown, utatoa. Mtanuia radhi leo na kifua, kwa hivyo na rekodi yangu ni ya kukatakata, lakini nimeweza kuwafanyia ile watu walichokiomba. Kwa hiyo hapo sasa utawacha mpaka iwe golden brown na kutoa. Kwanza utageuza na upande wa pili viwe hivyo hivyo, viwe rangi hiyo nzuri ya kuvutia kama gold,
halafu sasa utatoa. Kwa utatoa utaweka kwenye sahani au kwenye kumuto, vitoke mafuta kwenye sinia, yani nimeweka tishu kisha nimeweka hivyo vile vitoke mafuta. Halafu tutapika shira. Kwa upande wa shira unapika shira kama ya visheti, nimeweka kikombe kimoja sukari na kikombe kimoja maji. Unaweza kutumia measuring cup, unaweza kutumia magi, lakini kikombe kimoja maji, kikombe kimoja sukari. Mecheleka na nimetia arki ya vanila kwa sababu mitai yenyewe tayari nimeshatia hiliki. Kwa hiliki ukipiganisha na arki ya vanila inakuwa na harufu nzuri sana chakula. Kwa hiyo nimewacha mpaka imechemka, imekuwa kama hivyo. Unaona mapovu yanakuwa madogo madogo, na ukinyanyua mwiko unaona tone za tatu za mwisho zinakuwa nzito kudondoka, basi utakuwa tayari. Au unaweza kugusa kwa vidole ukafanya kuvuta hivi, utaona inavutana, basi ujue shira yako tayari. Hapo hapo punguza moto, sasa mimina mitai. Kwa hiyo nimemimina mitai na kuweza kukoroga. Mimi kwa vile na rekodi kwa mkono mmoja na mkono mmoja ndio nafanyia kazi, kwa hiyo nimekoroga kwa mwiko, lakini unaweza kukoroga kwa mwiko au unaweza kupeta mpaka ile shira vile mitai zikaingia zote. Unakoroga kama hivyo, njia ya kupeta ni nzuri zaidi, vinakuwa havivurugiki, lakini hata hivyo mimi havikuvurugika. Unafanya kama hivyo kwa mwiko, kisha zoea, huwezi kuvuruga, utakuwa unajua nini unafanya. Kwa hiyo sasa unaona shira ishaingia vizuri. Nitazimimina zipoe, kila ikipoa sukari inazidi kuonekana katika mitai. Kwa unaona ishapoa, na unaona ilivyojishika vizuri sukari katika mitai. Kwa tayari hapo kwa kuliwa. Naziacha zipoe zaidi, utaziweka kwenye container au utaziweka mwenye sehemu unataka kuhifadhia na kuweza kunywa kwa chai au kwa kahawa. Kama nilivyowaambia, upishi huu wa mitai ni chakula cha sana wanatumia watu wa Mombasa, Kenya. Kwa hiyo naamini walio request wamefaidika na wamefurahi, wamepata kile walichoomba, na inshallah itakuwa ni sawa sawa na vile walivyotaka. Kwa sasa mimi nimemaliza hapo na kunywa na kahawa. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, pia kutufuata katika page zetu za Instagram ambayo ni queenshiba_kitchen kwa vyakula mbalimbali, na update zote za YouTube utazipata huko, kwa hivyo utaweza kujua vyakula gani na gani tumetoa. Na pia usisahau kutufollow katika page yetu ya Queenshiba Confectionaries. Hii ni kwa ajili ya dessert, pastries pamoja na cookies na cakes. Yote utazipata huko, na contact zetu pia utazipata huko. Shukran.